ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد بعدكم شكر من يزمون سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة ناماني كبنزي تيتو متميويت محمد صلى الله عليه وسلم كندليا نكبنزي تيتو تكي لويكي chini ya kivuli cha aya. Leo tutakuwa na aya zinazofuata katika surati Shuara. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Watlu alayhim nabaa Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu lana akifin قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين. Aya hizi mfululizo ndugu zangu kuna mafunzo makubwa sana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza jinsi gani Nabii Allah Ibrahim anavyowahutubia jamaa zake. Anasema kumbuka aliposema kumwambia baba yake na watu wake, "Muabudu nini nyinyi?" Wakasema tuabudu masanamu. Tukaa tukiwanyenyekea, tukiwaomba. Awauliza Ibrahim, "Je, wanawasikilizeni pale mnapowaomba? Awa wanawafaa, yani wanawanufaisha ama pia wanaweza kuwadhuru?" Ni maswali haya anawauliza. Wakajibu, "La, ni jambo tumelifanya kimazoea. Ndivyo tulivyowapata wazazi wetu wakifanya hivyo na sisi tumeamua kufanya hivyo kwa sababu watu wetu ndivyo walivyokuwa wakifanya, hatuwezi kwenda kinyume na vile walivyokuwa wakifanya." Hiyo ndio sababu ya kipekee walioitoa. Sababu ambayo si mantiki, sababu ambayo haiendi na akili. Sababu ambayo wameijenga juu ya kuwa wao ni wenye kuiga tu, kwa kuwa wazazi wao wakifanya hivyo na wao wafanya hivyo. Ibrahim anawauliza, "Nataka tu mjue, waambia, muona vile vyote mnavyoviabudu nyinyi na baba zenu waliotangulia, basi mjue wote hao ni maadui zangu isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote." Kisha akamsifu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa sifa zake. Alladhi khalaqani fahuwa yahdin. Yule aliyeniumba mimi ndiye atakayeniongoza. Ndiye anayeniongoza mimi niwe hivi nilivyo, nimwabudu yeye peke yake. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin. Na yule ambaye hunilisha mimi na akaninywisha. Yaani Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba kwanza akaniongoza, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayenilisha na ndiye anayeninywisha. Kisha akasema, "Wa idha maridtu fahuwa yashfin." Na ninapoingia katika ugonjwa au ninapogonjeka au ninapokuwa mgonjwa, "Fahuwa yashfin," yeye ndiye hunipoza, yani hunipa shifa. "Walladhi yumituni thumma yuhyin," na ndiye huyo huyo ambaye yuanifisha na kunihuisha. Na ndiye huyo huyo ambaye yuanifisha na kunihuisha. "Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din." Na ndiye huyo ambaye nataraji anisamehe madhambi yangu siku hiyo ya malipo. "Rabbi habli hukman," Mwenyezi Mungu nijalie, unipe mimi hukum. "Wa alhiqni," yani utume, unipe mimi uongozi wa sawa, unipe mimi hukman. "Wa alhiqni bis salihin," na unichanganye niwe pamoja na wema. Napopataka mimi katika leo hii ndugu zangu Waislamu ni kipande hiki alipokuwa anamsifia Mwenyezi Mungu Azza wa Jall kwamba awatangazia wale, "Mwaona hiyo miungu mnaoiabudu nyinyi na watu wenu? Hao wote ni maadui zangu.
sina mafungamano mimi na wao. Siwezi kuabudu vitu visivyokuwa na sifa hizi. Hao miungu yenu hamuwaombi wakawasikiliza, hawawanufaishi wala hawawezi kuwadhuru. Hizo ni akili potofu mlizonazo. Hivyo basi mimi na hiyo miungu yenu ni uadui baina yetu. Siko pamoja nao, sikubali mimi kuabudu wao, wala hawapo kwenye mafungamano na mimi. Isipokuwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni Mola wa viumbe wote. Kisha akawa anamsifia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yule ambaye ameniumba mimi na ananiongoza, na yule ambaye yuwanilisha na kunimisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfi, na ninapokuwa mgonjwa yuwanipoza. Subhanallah. Angalieni hapa Ibrahim alayhi salam amenasibisha matendo yote kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayoyafanya, lakini ilipofika kwenye ugonjwa, lugha ya adabu hakusema na unaponifanya mgonjwa unanipoza. Hakuthibitisha la ugonjwa kwamba yuwapewa na Mungu, na wakati Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya mambo yote. Lakini kwa lugha ya adabu ni kwamba wa idha maridtu, ninapoingia, ninapoangukia katika ugonjwa, ninapopata ugonjwa. Hakumwambia Mwenyezi Mungu na unaponigonjesha wewe, unaponipa ugonjwa wewe, hapana. Asema wa idha maridtu, ninapokuwa mgonjwa mimi. Nikala labda kisichokuwa kizuri, nikaharibu afya yangu, nikafanya jambo likasababisha mimi kuwa mgonjwa, nikasibiwa na jambo nikafanywa kuwa mgonjwa, fahuwa yashfini. Mwenyezi Mungu huyo ninayewaambieni kwamba niko na yeye na nitamwabudu yeye peke yake, yeye huniponya mimi nikawa mzima. Hii ni imani iliyoje, ndugu zangu Waislamu. Sasa nyingine nataka tukisoma aya kama hizi tujaribu kuzifikiria kwa akili yetu, tuone jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyosifika na sifa kama hizi, ndipo tupate sisi himma na tupate nguvu na tupate tumaini na tupate uhakika kwamba sisi tuko na Mwenyezi Mungu muweza, ambaye jambo lake lolote anapolitaka liwe, basi hakuna kulizuia. Ndiye wa kutegemewa, ndiye wa kuombwa, ndiye wa kuliliwa. Na sisi twaishi katika kipindi kigumu cha maradhi haya, ambayo watu wamedangana, watu wamechanganyikiwa, watu wanakwenda mbio kutafuta madawa. Naam, tutafaa tujitahidi tutafute madawa, tutafaa tujitahidi tuweke zile sababu za kujiepusha, tuwe na hadhari, tufanye mengi yanayotakiwa kufanywa ili kusudi kukimbia janga hili na maradhi haya yasiweze kutupata sisi na vile vile kuambukiza wengine. Lakini yote hayo, ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote hayo, basi tumtegemee Allah. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeweza kutuponya sisi, ndiye anayeweza kutuondoshia janga kama hili, ndiye anayeweza kututoa katika maafa kama haya. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim katika aya hizi yuwatufundisha namna gani twafaa kukumbuka zile sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba yeye ndiye anayetuongoza kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, kwa yeye Allah ndiye anayetulisha na ndiye anayetunywisha. Basi hapo tutakapokula au kunywa tukasibiwa na maradhi, fahuwa yashfini, yeye ndiye atakayetuponya. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuhuisha na ndiye anayetufisha, ama ndiye atakayetufisha na ndiye atakayetuhuisha, na ndiye Mwenyezi Mungu ambaye tutataraji sisi sote vile vile atusamehe madhambi yetu siku mwisho na atuchanganye pamoja na wewe. Izunga tujalie mna alladhina sami'u qawla fattabi'u. Salamu alaykum. Ilayhi tunsitu al-akwan wa fihi tu'attaru al-adhan wal-qur'an diya'un yamla'u al-afaq wa nurun yab'athu al-ashwa حسن الأخلاق الحيرة.